Uwezo wa kumpiga tunao, sababu ya kumpiga tunayo, na nia ya kumpiga tunayo. Kauli ya kishujaa iliyotetewa vyema kwa kufa makupona, baada ya makamanda kukusanya silaha za vita tayari ameni kumfulusha. Kauli ya kibaba hiyo huongezea vijana ushujaa, uzalendo ni silaha katikati ya vita. Miongoni mwa pambanaji wetu wa kukumbukwa, General Silas Mayunga, historia ikumtupa naye hakuipuuza, kisha ikamtunza kwa heshima chini ya wapenda haki dunia. Leo namsimulia kwa uchache mpate kunielewa. Vita vya Kagera kushinda haikuwa rahisi, pasina uzalendo wa kweli kwenye nafsi, mti mkavu akiwa jeshini, kamanda kiongozi asiye hila nafsini. 202 Tabora Brigade Division 20 na 30, Mjeda kazini, mnadhimu brigade ya 206, kikosi kazi kazini, Mbalala kambini, mkufunzi makini, miaka 79 mpaka 80, katikati ya vita na nduli amini, kulikuwa na sekta mbili jeshini, mikakati madhubuti zidi adui, upatikane ushindi. Masaka ikiongozwa na kamanda Msuguli, Mbalala ikiongozwa na mti mkavu Silasi, wanajeshi walimpenda kwa hotuba zake nzuri na ujasiri, Mayunga mti mkavu usiochimbwa dawa, mpiganaji mahiri aliyedhili. Ushindi wa vita utokani na wingi wa silaha bali ujasiri, mzalendo wa kweli akimbii nchi yake, upiga hatua adui kumkabili. Kamanda ambaye hakufa vitani, akihangaika kuikomboa nchi na wananchi, hakufa kwa risasi wala makombola ya adui vitani. Agosti 5, 2011 alikufa akiwa kitandani akivuna amani ya nchi yake. Sasa hiyo ndio tufanye nini? Tunayo kazi moja tu wa Tanzania, sasa tunayo kazi moja, ni kumpiga. Tunawaenzi makamanda wetu walio hai na waliofia vitani 1978, ingawa tulipoteza makamanda wengi mstari wa mbele vitani, kwa pamoja tunasema mliweza kutimiza wajibu wenu kwa ufanisi. Mwaka 1940 huko Maso Mwamba alizaliwa, inasadiki historia, makozi aliyokulia, sifa alijichumia, shujaa kuwahi kutokea katika historia ya mapambano mazito ya risasi, makombola na mizinga. Mwamba huyu hakuhofia, alichagua nchi yake kuifia, hata akiwa Buyuseko Mwanza, ushujaa wake kirahisi hakuweza kutambulika. Miaka ndio jenga historia. 1963 Januari 10 Tanganyika Rifle, alihudumu jeshi la kikoloni, ukakamavu na ubishi ulichagiza yake safari jeshini. Hakuwa mvivu wa kudadisi wala mupesi wa kudisi. Miaka 10 Israeli, akahitimu mafunzo ya kijeshi na kijasusi. 1974 hatua nyingine, akahitimu unadhimu na ukamanda wa jeshi. Kwake haikuwa kesi, baada ya kubukua Canada kwa wadosi, bado akawa frontline kwenye Afrika, vita ya ukombozi. Mwaka 95 akiwa jeshini, wakamtunuku ukanari tena wa harari, utumishi wenye misingi serikalini. Disemba 1995 akastaafu jeshini na kurudi mtaani kula kivulini alivyochumia juani. 2011 Agosti nchini India na Tanzania ni majonzi, bado tunakukumbuka huko kamanda ulipo, tunasikitika kwa chako kifo, ila tunafurahia chini ya jua umetimiza wajibu wako. MIP Foreign Sergeant, all people who pass away at Kagera War 1978, we miss your brother.